Yes, vepe vepe. Wazi jo. Vepe vepe. Chonjo chonjo. Wazi jo. Vepe vepe. Vepe vepe. Yes, watu wangu wapawa mazee, tumepata kapo lingine hapa. Nasikia wanapendana sana. Bro, utatupea space ndo wasimame hapa. Tunataka kuona pale. Sasa bro, unaitwa nani? Enoch. Enoch. Tamadhali, silence kidogo, please. Unaitwa nani? Enoch. Enoch. Mm. Unaitwa nani? Faith. Faith, eh? So watu wangu, this is Faith and Enoch. Hizi ni simu zao nimeshika hapa, zimeweza kuchukuliwa tu saizi saizi. So kuna miangapi? 20 years. Uko na miangapi? 20. Eh? Ana 20? So ngoja. Just kunilizaliwa. Tulia. Nani niza hapa? Ngoja tulia. Unafanya kosi gani? Telecommunication. Unafanya kosi gani? Secretarial. Alafu tutrai kunyamaza ndo ipick voice zao, please. Eh? So bro, nikuulize, mlianza kudate na huyu lini? 2021. So basically mko na like 1 year since mwanzia kudate. Yeah, exactly 1 year. Exactly 1 year. Mwaka ndio ilija jana. Eh, jana. So jana ni kama ilikuwa ni kama anniversary yenu. Na unafeel aje uko na uchali? Blessings. Unafeel aje uko na udemu? Ankofiti tu. Uko fiti kabisa. So mimi naulizaje? Unajua basically watu wakipendana huwa wana involve katika mambo ya watu wazima. Wewe mambo ya watu wazima ulijua lini? Immediately tuseme after form 4. After that form was four. 22. When which year size? Second year. Mm. Kwa hivyo huyu si wako wa kwanza. Yeah. Uko na ex. Mm. Ukajifunza ukakuja kumalizia hii side. Yeah. Huh? Mm. Haya. So huyu ni wako wa kwanza ama kulikuwa na mwingine ama wengine before huyu? Ni wa pili. Huyu ni wa pili. So nyinyi wote so uko na body count mbili. Na huyu pia uko na mexa. Bro man, no kira baba. No geria gukira man, turageria gwikondo anano inegene urahura tafadhali. Ugeria gutukira turiki uria tureka baba, sawa? Tafadhali tunakuomba unyamaze tu. Anto wetu, tu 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 eti da mani. Eh, mugeria tu ukira tureki uria tureka mani, sawa? Sawa. So bro, mimi naulizaje after mmeanzia kudate, wewe ushai cheat? Zi. Haujai cheat? Sijawahi. Unajua niko na simu zenu hapa. So unajua kama ushai cheat, mimi napatia nanga disclaimer. Hakuna haja tu sanitize simu yako na unajua una cheat. Unajitoanga tu mapema unasema mimi na cheat tunaishia. Sijawahi. Hujawahi cheat. Ushai cheat? Sijai cheat. Haujai cheat. So uko sure tukiingia kwa simu yako utapata kitu? Huwezi. Unajua ni disclaimer na uko na chance. Badala ya tu kusanitize useme tu una cheat, mwambie boy wako tukasolvia kwa nyumba. Kwa nyumba. So u cheat. Aya, sawa. Simu zenu ziko hapa. Simu yako ni gani? Chika simu ya dem. Hii ni ya nani? Nyanya. Zote ni zako hizi? Nizako. Oh, hizi ni zako, shika. Haya, sasa tutaanzia na boy. Hebu nichukulie hiyo simu. Kifuniko yake? Chukua nisho zaidi ya kifuniko. Haya. Nisifunikie hii simu. Guy, gunekera ni? Bana tubeni space kidogo tu. Nyitrena. Haya. Tuanzie na simu ya boy child, eh? Ah, nike password. Password. Eh, password, nike password. Password. Oh, anajua password yako? Hmm. Ngoja, na kama unajua password ya boy, hauipitiangi. Unapitianga huo. Basically usha sanitize. Sijawahi. Na si uko na password yake, mbona usanitize? Tulia agree niko nayo but simu yake ni yake, yangu ni yangu. Sasa mbona ukuwe na password yake kama hauingiai ndani ya hata akilala? M-Pesa. Hata akilala hujaifungua simu yake? M-Pesa peke. Hmm. Aya, watu wangu tuingie pale upande wa chats. Kuna chat ya kwanza yenye imesaviwa mama, nataka confirm ni huyu. Na kwa ukweli kabisa ni yeye. Chat ya kwanza hapo hiyo mama, na imepiniwa. Chat ya pili ni mse anaitwa Flora, chat ya tatu Rael, Alvin, Linette, Bellerin, Chebet, Mam, Brayo, Class, Purity, hata tuanzie na huyo Purity. Tuanzie na Brayo, hizi ni simu ya boy. Sasa tuwezi angalia Brayo. Angalia Brayo. Acha tuangalie kadem kanajiita Virginia hapa. Nayo. Huo ni kama ana cheat. Sioni. Tuangalie kademu kanaitwa Flora.
Aha. So hapa kuna demo anaitwa Flora. Flora ni nani? Best yangu. Best yako kiaje? Ni best tu wa home. Si bibi yako wa nyumbani. Tuambi ukweli. Si bibi. Before nianza kuzisoma. Soma tu waina shida. Soma tu. Hakuna kitu kwa hapo kwa Flora. Haa, tuangalie Rael, Alvin ni boy, Tuangalie Lynette. Lynette hakuna kitu. Tuangalie Chebet. Unajua wewe hauna chats mingi ume delete, Sheila Sang. Hizi simu hazina chats bana. Masi. Hako na WhatsApp mbili. Unashukuru WhatsApp nyingine ndio iko na mambo. Tuangalie bro na demu yako amesema uko na WhatsApp mbili. Skatai. Sio tumalize hii tuingie nyingine. Anita, acha tuangalie Anita kama kuna kitu hakuna. We, acha tuandike jina babe tuone inatokea kwa nani na nani. Anakuitanga aje wewe? Mama. Mama. Acha tuangalie jina mama. Inasikia kijana anaitananga mama. Zinambia bro cheat. Zinambia kuna kitu ndabada. Chato angalie sweetheart. Sweetheart inatokea kwa huyu mama. Kwa huyu Daisy. Huyu mwenye umesave Daisy sees ni nani? Anamjua ndadangu. Ndadake? Sister. Unaitanga sister kwa sweetheart? Unaitanga sister kwa sweetheart? Sweetheart, so many chat vizuri. Sweet, Sandy sweet, ndo hii unaitanga sister kwa sweetheart? Anamjua, sawa. Hakumjua siyo issue, watu ujuana na wanakulana chini ya maji. Mwona sister kwa na... Mwona sister kwa na kuita sweetheart? Ivo tu. Ivo tu. Sista kwa tumbo moja? Zi. Sunaona. Sio tumbo moja, sindio? Kumaanisha, huu si sista kwa. Unaona? Mbona mwedana sweetheart? Hakuna. Ivo tu. Ivo tu. Lakini hakuna kitu detailed hapo. Tuangalie jina P2 itokei mahali. Tuangalie jina nani ingine. Nifungulie WhatsApp ingine. Eka hiyo WhatsApp ingine. Fungua niona kama umeaka hivi chat zozote. Hakuna chat ameaka hivi, so hajaficha kitu hapo. Tuangalie Annette umemsave na love emojis. Chat tuone. How are you doing? Aha. Ayu, wana unembe uchiri. Duangalia Christine. Chetu angalia. Ay, babes inatokea kwa. Baby inatokea kwa Jillian. Na inatokea kwa Christine. Turudi kwa chat za Christine. Nataka kujua nani ameita mwingine babe. Hi boy hapo yuko interested. Tuangalie. Yani kijana hii cheat. Na search jina ya mwisho. Wewe huyu kijana ako clean mbaya.
Hi, eh? Ngoja tuangalie text messages, eh? Kama ni DM unaye ni mpo. Kama ni Instagram. Kama ni DM unaye tunajua ujanja. Kama ni DM tunajua ukora. Aha. Jana amecharuka bana. Na mali alisahau kudeni. Jamani kwa pia. Aya tumekashika. Aya. Kuna mtu umesave Lomli. Love of my life. Ni wewe? Namba yako yenye imeanzia na 0797 imeisha na 9739647. Wallahi ndio angalia. Hebu isome tena confirm. 9739647. Aja tumkonfamie mama kako sawa. Ai naona hadi kwa hii nini? Hadi ni picha zao wakiwa wawili pale ka photo shoot. Nzuri. Couple goals bana. Eh? Ni couple goals. Wapi tolee nini WhatsApp? WhatsApp ya dem. Haya tuko kwa dem eh? Kabisa. Wewe unajua boy wako wa cheat. So tuzikushike. Siezi. Haya baby boo ni huyu. Aya, Irene, Kuzo, Rohi, Bruce. Chatu angalia Bruce ni nani? Umemblutik, aja ajibu. Ha? Kuzo. Nimesema Kuzo? Kuzo Rohi, tuangalia Kuzo. Chatu wana kaa kuna kiti. Unamjua? Uyo boy ata amesema Peter. Jua na, amesema anamjua. Aya, tutoke hapo. Ah Kuzo Paul acha pia tuangalie huyu. Acha tuangalie jina babe. Niende mwanze maiki. Eh? Na leo bana alikuwa ashatembea. Bana mbona mjaza fast bone bro? Time time. Time. Matuache sasa. Nataka kuona jina babe natokea kwa nani? Hebu nitaipia hii juu nakataa kutaipika eka hii. Hii. Type E. B E. Mbona hii nini? Ni namba mbapi sana. Sopo imekataa. Sopo imenikataa leo. Chani andike jina P2. Chani andike jina P2 nione inatokea wapi. P2 no results found. Yani ya wachit. Wanacheza safe. No evidence. And our role model. Waweke pete wa hii. Hii mbona isifunike. Waende kamera. Inatokea kwa Hilda, Hilda ni dem. Ah, watu wa cheat bana. Sasa angalia text messages. Mara pia M-Pesa tubonge. Amazing data. Nyio waneni bana. Hata kuna kitu hapa. Ah, wa clean bana. Lazima. Eh? Ndio na cheat bana. Eh, wape bida pizza advice. Yaani wewe kijana. Ni waneni tu. Mimi nataka uwapatie advice. Waneni tu. Ah, kuna hizo simu zingine ziko wapi? Tufanyie tu hapa, eh? Haya.